Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Namshukuru Mungu sana kwa neema yake na kibali cha kuniwezesha kuweza kufanya video tena. Maana imepita takribani mwaka mmoja sikuweza kufanya video yoyote. Itoshe tu kusema kwamba ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali kingine tena baada ya muda huu wote. Niwatakie nyote heri ya Pasaka, maana ni msimu wa Pasaka. Tunapokumbuka tukio hili la kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ndo hasa ukombozi wetu, basi naamini ya kwamba kama tumelitafakari kwa imani, kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika kwenye maisha yetu. Kama Paulo anavyosema kwenye ile Warumi sura ya 8 mstari wa 11 kwamba ikiwa roho ile ile iliyomfufua Kristo kutoka wafu anakaa ndani yetu, basi inaifufua ile miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Kwa naamini kama kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vimelala, vimekufa kwenye maisha yetu, basi Mungu amevirejesha kwa upya. Amen. Amen. Basi nimekuja hapa kwa lengo moja, kukutia moyo wewe ambaye umechagua kumwishia Kristo, umechagua njia ya utakatifu na umeamua kuishi maisha ya usafi. Mwokozi wetu Yesu hakukubalika, alikataliwa na wengi, tena hasa wale wenye dini ndio waliokuwa kwanza kumkataa na kumsulubisha. Na kama alivyosema kwenye neno lake ya kwamba mtumwa hawezi kumzidi bwana wake, kwa maana ya kwamba mateso yale aliyopitia Kristo ndio hayo ambayo watayapitia wale ambao wameamua kumwishia Kristo. Kama ukisoma kwenye ile Yohana 17 alipokuwa kwenye ile sala aliyokuwa na waombea wanafunzi wake, akasema kwamba Baba, nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia. Na pia alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiendelea kusoma Biblia kwenye ile waraka wa Yohana, kwenye ile waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 13 unasema, ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Amen. Tusistaajabu ulimwengu ukituchukia. Unajua safari ya wokovu bwana, labda nitolee mfano. Mtu ameamua kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kweli, kutokujichanganya kabisa na dhambi, kuwa mkweli na kumwishia Mungu kwa 100%. Kwa dunia ya sasa lazima utatengwa, utakataliwa na wengi. Hata wengine wanaweza kani wale ambao mnaabudu pamoja au ni Wakristo wenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua
kwenye maisha ya kawaida unaweza ukafeli labda mtihani, au unafanya kazi uko ofisini unafanya shughuli zako, alafu mtu akwambia mbona hapa umefanya tofauti na wengine na hujafanya labda vizuri, yani hatujapendezwa na jinsi ambavyo umefanya. Inaweza hata ni bosi wako akasema sijapendezwa na jinsi ambavyo umefanya 1 2 3. Utarudi nyumbani utasema bosi wangu hajapendezwa na kitu ambacho nimekifanya, kesho nitarekebisha. Amen. Au tuseme bado ni mwanafunzi unasoma, umefanya mtihani ukafeli, hujafanya vizuri, basi wenzako wakakucheka, wakakwambia kwamba kwa jinsi ambavyo umefanya vibaya, wakakucheka. Ukarudi nyumbani ukatafakari, ukasema basi kesho nitajitahidi nifanye vizuri. Lakini ukija kwenye swala la wokovu wa kweli, unaweza ukachekwa, unaweza ukakataliwa, ukatengwa. Hakuna upenyo au hakuna nafasi ya wewe kusema kwamba ngoja nikafanye vizuri alafu nitajirekebisha. Swala kama hilo haliwezekani. Swala kama hilo haliwezekani kwa sababu ukisema kwamba kama mfano umesema ukweli, umekataa rushwa, umekataa kuwa na mahusiano nje ya ndoa yako, mtu akakwazika, umesema ukweli kuhusu jambo fulani, mtu akakwazika, akasema una kiherehere, hautaweza kusema kwamba nikirudi nyumbani nitajitafakari afu nibadilike. Hapana. Imani yako imekubidi uwe hivyo. Kwa maana hiyo ni kwamba hakuna hata siku moja wale watu ambao uliwakwaza kwa kusema ukweli watakufurahia kusema kwa ukweli. Kwa hiyo, kwa kujua hivyo, wewe hautasema kwamba nitabadilika ili waweze kunifurahia. Ukisema hivyo ni kwamba umesharudi nyuma kiimani. Umejitahidi kufanya mambo ili ulimwengu ukukubali. Lakini kiuhalisia umeshachanganya tayari. Kwa maana ya kwamba ninachotaka kusema ni nini? Kwamba manyanyaso, kutengwa, kudharauliwa ni vitu ambavyo hatuwezi tukasema tutaviepuka. Maana yake ukisema kwamba utaviepuka, maana yake ni kwamba umeiacha imani au umeamua kuwa vuguvugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi jambo hasa ninalotaka kukutia nguvu mpendwa ni kwamba umeamua kuifuata njia ya utakatifu. Yesu alisema kwenye neno lake ya kwamba njia ni nyembamba na imesonga, ni wachache watakaoiona. Hivyo mpendwa, usikubali kujichanganya kwa namna yoyote. Hata kama mtu anayekushawishi kufanya hivyo pengine ni kiongozi wako wa imani ama Mkristo mwenzako ambaye yeye ameshona ni bora ulimwengu kukubaliwa na watu kuliko kutengwa na watu, alafu asiweze kupata zile faida au opportunity au fursa kutoka kwa watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alituagiza kwamba tuombe bila kukoma, tukeshe tukiomba ili tusiingie majaribuni. Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Kwa maana hiyo ni kwamba tusipokuwa watu ambao ni waombaji wa kusoma neno, tutajikuta tu tumeshataka kukubaliwa na ulimwengu. Tutajikuta tu tunataka kufuata matakwa ya mwili na ya nafsi. Kwa sababu mwanadamu
nafsi zetu zilivyoumbwa zinataka kupendwa, zinataka kukubalika, zinataka kuonekana ni wa thamani, kuheshimiwa. Na wakati vitu hivyo kuna baadhi ya maeneo kwamba hatutaweza kuvipata kama tumeamua kumwishia Kristo na kama tumeamua kuenenda katika njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo njia pekee ambayo itatusaidia sisi tuweze kushinda ni kuwa watu wa maombi. Tunaona pia kwamba Yesu alikuwa ni Mungu kwa 100%, lakini pia alikuwa ni mwanadamu kwa 100%. Na kipindi kile chote ambacho alikuwa kwenye mwili aliomba. Biblia inatuambia mara kadhaa kwamba alitumia muda mwingi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili na sisi tuweze tukamshinda ibilisi ambaye ndio mungu wa ulimwengu huu, hatutaweza kumshinda isipokuwa kwa maombi na kulijua neno. Yaani neno itutakase. Kama Biblia inavyosema kwamba Bwana watakase kwa ile kweli, maana neno lako ni kweli. Lili ndio litutakase. Kila itwapo leo ndipo tutaweza kuishi maisha ya ushindi na kuweza kumaliza mwendo salama, kwa sababu majaribu ni mengi na shetani anatumia njia tofauti. Anatuvuta kwa vitu tofauti. Haji moja kwa moja ukamjua kwamba ni shetani, lakini anatuvuta kwa vitu ambavyo vinatuzunguka. Anatuvuta na vitu ambavyo viko duniani, ambavyo ni fahari ya macho, teknolojia, matumizi ya social media. Mungu akinipa neema nitatoa ushuhuda kuhusiana na hili, nini amenifundisha kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mitandao ya kijamii imekuwa kama ni sanamu kwa sasa, kama ikitumika vibaya. Maana zamani wana wa Israeli Mungu aliwakasirikia kwa sababu waliabudu sanamu. Wakati ule ilikuwa ni sanamu kabisa wa kuchonga, Mungu Baali, wanamsujudia, wanamtolea dhabihu. Lakini sasa hivi sanamu imekuwa ni vitu vingi, na kitu kimoja wapo ambacho kimekuwa ni sanamu ni mitandao ya kijamii. Utakuta mtu akiamka asubuhi, kitu cha kwanza ni kuna kitu gani kimejiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa simu yake ni ya kwanza alfajiri na mapema, na ni ya mwisho usiku kabla hajaenda kulala. Hiyo sio sawa. Tumeipa kipaumbele zaidi ya Mungu, na mtu ukimwambia kwa kawaida anaweza akasema hapana. Mimi mmojawapo ilikuwa ni mimi, nilikuwa kama nasema hao kivipi na wakati nimetenga muda wa kuomba. Lakini ukilitafakari kiroho sio sawa. Tumeifanya kuwa ni sanamu. Tumezifanya kuwa ni sanamu. Basi lengo langu sasa sio kuzungumzia kuhusiana na hilo, lakini lengo langu hasa hapa siku ya leo ni kutiana moyo kwamba hii njia sio rahisi. Kama Yesu ambaye ni kiongozi wa imani yetu alipotusihi kwamba mtu akitaka kumfuata na ajikane nafsi yake, au bebe msalaba wake amfuate. Kwa hiyo lazima tuhesabu gharama, na lazima tukubali yeye atufanye vile apendavyo yeye. La sivyo tutakuwa ni Wakristo tu wa kwenda ibadani, na mwisho wa siku tukiondoka hapa duniani tukawa surprised kule tunapokwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ya tukawa surprised kule tunakokwenda, kwa sababu shetani alikuwa mbinguni kama Biblia inavyotuambia, na anajua ni kiasi gani Mungu alivyo mtakatifu. Kwa hiyo anaweza akatumia tu kitu kidogo sana akakuchafua kila siku, akahakikisha akili yako imechafuka kwa comments za kwenye social media ambazo labda umeamka nazo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi umeamka umechukua simu yako na browse aimlessly bila kupanga kwamba ni nini ambacho nataka nikiangalie kwenye simu. Kwa hiyo umechukua simu yako na kuanza kuangalia. Utakutana labda na jambo fulani kichekesho, ukasema ngoja kwanza niangalie kwenye comment. Kwenye comment kuna nini? Ukiangalia kwenye comment, yani uweze kukutana na comment 3, 4, 5. Ukakuta kuna ambazo watu wametukana. Na Biblia imeshatuambia kwamba maneno mabaya uchafua nafsi. Si ndio? Kwa hiyo kama Biblia imeshatuonya na kutuambia kwamba tusiketi barazani pa wenye mizaa. Kusoma ile Zaburi ya 1. Kwa kwamba Mungu pia hapendezwi na mizaa. Lakini sasa hivi sio kwamba tunaketi barazani pa wenye mizaa. Barazani pa wenye mizaa tunaketi tukiwa vitandani mwetu alfajiri na mapema, tunaangalia kwanza kuna nini, tunasoma comments. Au labda jioni usiku kabla ya kulala unasoma comments. Inawezekana labda ni post ya mpira, au inawezekana ni post tu nyingine, lakini unapitia unasoma na comments, unakutana na watu wametukana na nini, au wamefanya mizaha. Hapo saa nyingine wengine wanamtukana hata Mungu. Kama hiki kipindi cha Pasaka, unakuta watu wanatoa, watu wanaziita memes, au sijajua namna ya kuweza kuziweka kwa lugha ya Kiswahili, lakini ni aina fulani hivi ya messages ambazo ni za kukejeli au vichekesho. Bwana Yesu asifiwe. Na vingine vinakuwa vinahusiana na Pasaka, vinahusiana na mateso ya Yesu. Na utakuta kuna comment, watu wamecomment vitu ambavyo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba unatumia muda gani kwenye social media? Unatumia muda gani kusoma comments? Na nikwambia ukweli tu, maana na wengine inawezekana wasikubaliane, lakini kuna roho iko nyuma ya social media ambayo inakufanya ukianza kubrowse, ukianza kuscroll, watch, unaweza kaendelea tu. Na hiyo ina mtu yote yule anaweza ka addiction, hata kama ni mtu ambaye ni muombaji kiasi gani. Usipojizuia inakubeba. Kwa hiyo inatupasa tuwe macho, kwa sababu kuishi maisha ya utakatifu katika nyakati hizi sio kitu kirahisi kama tunavyofikiria. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa Roho Mtakatifu ambaye ndiye hasa anatuwezesha kuweza kumwishia Mungu. Hatufanyi kwa nguvu zetu wenyewe. Lakini pia huyo Roho Mtakatifu naye anahitaji ushirika. Haiwezekani kila wewe ukiangalia, ukisoma comments chafu unazifurahia na unazichekea, na wakati Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako hapendezwi na hizo comments chafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Biblia inavyotuambia kwamba hata huyo Roho aliyeko ndani mwetu anatuonea wivu kiasi cha kuugua ndani mwetu, kwa maana kwamba kama una ushirika mzuri na Roho Mtakatifu, utapokutana na jumbe ambazo sio sawa kwenye social media, lazima utajisikia kukosa amani ndani yako na kuamua kuachana hivi vitu, kwa sababu atakusemesha. Lakini utakapoendelea kukaidi na kuona let me go
ngoja niende kwenye slide nyingine, ngoja niendelee. Au naendelea kusoma comment, maana comment nazo zinafurahisha ni pale unapokuwa unakuwa unazisoma. Basi unapokuwa unaendelea unaweza ukajikuta kwamba umefanya nini? Umemhuzunisha Roho Mtakatifu ambaye yupo kwa ajili ya kukusaidia usifanye nini? Usimkosee Mungu. Kwa maana nataka kusemaje? Ndio, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia tumpendeze Mungu, lakini inatupasa tuwe makini na nini tunaangalia na nini tunasikiliza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikutie moyo tu kwamba hii njia sio rahisi. Ni nyembamba na imesonga. Kwa hiyo tujitafakari tena. Na kama tumeamua kumfuata Kristo, basi tumaanishe kufanya hivyo. Na hata kama ulimwengu utatupresha kiasi gani, basi tufanye nini? Tusitake kulegeza kamba na kutaka ulimwengu utukubali. Hakuna namna yote ambayo tutairekebisha ili ulimwengu utukubali. Zaidi sana inatakiwa tuendelee kumtafuta Mungu, tupate nguvu ya kuweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Basi Mungu atubariki sana na atusaidie sana tuweze kustahimili majaribu na pressure kutoka kwa watu wanaotuzunguka, hasa kwa wale ambao tumeamua kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amina.